Kamishna, karibu sana tuzungumze, tuweze kufahamu hali ipoje kwa mkoa wa Singida juu ya umilikishwaji na upimaji wa ardhi kwa mkoa huu. Asante. Sisi kama sekta ya ardhi, wasimamizi wa sekta ya ardhi mkoa wa Singida, jukumu letu kubwa la msingi ni kuhakikisha tunapanga, tunapima na kumilikisha ardhi ndani ya mkoa wetu wa Singida. Lakini pamoja na kusimamia taratibu na miongozo yote inayohusiana na sekta yetu ya ardhi hapa nchini. Kwa ufupi tu, kwa ufahamu, tunapoongelea upimaji, upangaji na umilikishwaji tunamaanisha nini? Tunaposema upangaji ni tuseme ni mpango ambao unautengenezwa kwenye karatasi kwenye eneo fulani. Tunaposema upimaji, ule mpango tunaotengeneza kwenye karatasi tunauhamishia ardhini. Na kwenye upimaji tunazalisha ramani ya upimaji. Wazungu wanaita survey plan, ndio tunaenda kuzalisha. Alafu tukishazalisha sasa survey, tunaenda kuandaa hati ambayo sasa ni nyaraka ambayo inakuwa inaeleza kusema fulani ni mmiliki, inakutaja jina wewe ambaye ni mmiliki, unamiliki kiwanja kuanzia lini, unamiliki kwa muda gani, kwa matumizi yapi, masharti yako ni yapi ambayo unatakiwa kuyazingatia wakati unamiliki kiwanja hiki, unatakiwa ulipe kodi kiasi gani, inaonyesha mipaka, unajua jirani yako wa huku ni kiwanja namba ngapi, wa kulia ni kiwanja namba ngapi, wa kushoto, hivyo. Vijiji vingapi kwa mkoa wa Singida ambavyo tayari zoezi la upimaji limeshafanyika na limebakia kwa kiasi gani? Kwanza labda niseme kwa ujumla, kama tunavyofahamu mkoa wetu wa Singida una kilomita za mraba 49,438 na katika eneo hili tunajua kwamba ardhi zetu zimegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni ardhi ya vijiji, kundi la pili ardhi ya jumla na kundi la tatu ni ardhi ya hifadhi. Na katika hali ya upangaji, kwa upande wa vijiji tuna jumla ya vijiji 419. Kuna baadhi ya vijiji tayari vimeshapata hadhi ya mji, na ukiangalia hali ya upangaji na upimaji wa vijiji, kuna jumla ya vijiji 225 ambavyo tayari vimepangwa na kupimwa, ina maana vina matumizi ya ardhi, na ni kama 53% ya vijiji vyote viko ndani ya mkoa wetu wa Singida. Kwa maana hiyo tunaamini kwa mwaka ujao wa fedha tunaenda kuongeza vijiji vingine, kuvipanga na kuviandalia mpango wa matumizi, na tunaamini tunaenda kufanya vizuri. Kwa hiyo niendelee kutoa wito pia kwa hizi kampuni, hizi taasisi ambazo sio za kiserikali lakini hata zile za kimataifa, basi zione kila sababu ya kushiriki nasi ili kupanga mji wetu na maeneo yetu ya ardhi ya jumla kwa upande wa ardhi za mijini. Wito umeutoa kwa taasisi hizo na shirika mbalimbali. Katika mazoezi haya ya upangaji na upimaji wa ardhi, jukumu la mwananchi ni lipi? Jukumu kubwa la wananchi kwanza ni utayari. Hakuna kitu kinaenda bila utayari. Lakini labda niseme sisi kama wasimamizi wakuu wa sekta ya ardhi katika mkoa wetu wa Singida tumekuwa tukifanya mikutano mbalimbali, tumekuwa tukifanya uhamasishaji na wananchi wanaendelea kubadilika. Ukiangalia tulivyoanzisha ofisi zetu zilivyoanza mwaka 2020 na mpaka sasa kuna mabadiliko makubwa sana. Hata hali ile ya umilikishaji, yani kuna mabadiliko makubwa sana. Na labda na mimi nichukue fursa hii pia kuwapongeza kina mama na kina baba, kwa maana sasa hivi tumeendelea kupokea pia maombi ya umiliki ule wa pamoja wa baba na mama. Tumeona wamama wengi wanajitokeza kumilikishwa, tofauti na tulivyofika mwanzoni. Ilikuwa tunapata wateja wa baba, lakini sasa hivi kuna uwiano unaoenda kuonekana. Na kwa elimu hii tuliotoa, tuna imani tunaenda kufanya vizuri zaidi. Tunaenda kupindua meza. Tija ya mazoezi haya ya upimaji na umilikishaji wa ardhi ni ipi? Una tija kubwa kwanza kwa serikali, lakini pia kwa wananchi mmoja mmoja. Ukiangalia kwa upande wa unapopanga na kupima na kumilikisha ya maeneo, kwanza tunaenda kukuza thamani ya maeneo husika, lakini pia tunaenda kuleta usalama wa ardhi ambazo wananchi wanamiliki, lakini pia kwa kumilikishwa wanaenda kupata mitaji hai
Unajua ukiwa na ardhi ambayo hujapima unaweza ukawa na mtaji mfu, lakini unapopima na kumilikishwa unaenda kuwa na mtaji hai ambao unaweza unatumika kwenye taasisi mbalimbali za kifedha, na ukishapata mikopo ina maana mwananchi anaweza kukuza mtaji wa biashara yake. Lakini pia kwa upande wa kilimo anaruhusiwa kukopa kwenye hizi benki zetu za kilimo, kwa hiyo akapata pembejeo bora na akaboresha maisha. Akiboresha maisha kwa kupata chakula bora, anaimarisha afya ya familia, basi tunakuwa na jamii na kizazi chenye afya na akili, na afya ya akili inakaa vizuri. Na mnapokwenda kutekeleza sasa mazoezi haya, ni yapi ambayo mnayabaini huko kwa wananchi? Kikubwa ni uelewa hauko vizuri sana, lakini pia na niseme vipaumbele pia. Unajua kuna wakati mwingine unaenda unajaribu kuzungumza na wananchi, lakini swala la kipaumbele pia ni jambo ambalo tumekutana nalo na linatupaga kikwazo wakati mwingine, lakini kwa kuwa tunazidi kutoa elimu, na mnajua kabisa elimu sio kama chumvi, kusema nikiweka tu chumvi kwenye mboga ikikolea basi nini. Elimu ni mchakato, inachukua muda mrefu mpaka mtu kuelewa. Kwa hiyo sisi hatujakata tamaa, tunaendelea kuelimisha, na elimu ikiingia vizuri basi hata vipaumbele navyo vitaenda kubadilika. Kwa kumalizia sasa, neno lako ni lipi kwa wananchi wa mkoa huu wa Singida, hususan kwenye zoezi hili la upimaji na upangaji wa ardhi na umilikishwaji wa ardhi? Kwanza watakiwa ujue umuhimu wa kupanga, kupima na kumilikisha maeneo yao. Linaenda kumuinua mtu kiuchumi, lakini pia linampa usalama wa milki yake. Lakini pia naposema usalama wa milki, tunajua sisi ni wanadamu, tunapita hapa duniani. Ukiwa mtu mzima, una familia, umetokea umetangulia mbele ya haki, eneo lako limepangwa, limepimwa, limemilikishwa, basi ile familia unaiacha katika mazingira mazuri. Hakuna atakaye kuwa na wasumbua, leo amesogeza mpaka, leo ameingia hapa, kwa sababu eneo lako tayari linakuwa na mipaka ambayo imetambulika. Lakini kikubwa pia wajue kwamba tunapopanga, tunapopima na kumilikisha, kwanza tunapokuja kuanza kulipa zile tozo za serikali, tunachangia, tunajitengenezea wenyewe nchi yetu, kwa maana tunajiwekea mazingira mazuri ya kimaendeleo ndani ya nchi yetu na mkoa wetu. Lakini kingine ni kwamba tunapendezesha mji wetu. Unajua kukaa kwenye mji uliopangwa na kupimwa kuna raha yake, kwa maana kunakuwa na barabara zinazoonekana kabisa. Unajua hapa ni barabara, hii sio njia. Unajua kuna tofauti ya barabara na njia Unajua kabisa hii ni barabara, unaona inapita hapa. Kwa hiyo kunakuwa na beautification niseme ya mji.